Hello ladies and gentlemen and welcome back to another episode on Motionea Wiki. I'm your host Fatu Gold. I'm Ken. I'm Lucy Ewaton. Hey Lucy na Fatu. Swali ya kwanza. Umeshashikwa na vaginismus? Ah? Vaginismus. Nini? Hiyo ni nini? What are those? Ngoja, what is that before mimi naona kama ni marasmus ya virgins. Marasmus. Ama ya. Your first idea ilikuwa gani? Vaginiosis. Vaginismus. Hata sijui inakaa kama masocram. Masocram. Ni nini? Masopul. Ushaicheki wase nini? Nini? Wale wase wanakuwa stuck. Wakiwa mechi. Yaani waganga wa kamba. Anafungua kufuli. Hivyo. Sasa hiyo ndio hiyo nini? Haujai. Kwani it happens naturally? Ndio hata mimi nataka kuuliza. Natural. Hapana. Mimi najuanga ile ya clamping. Yes, I know ile. In people. Nani ni kweli? Mbona basi masocram yako iko correct? Juni masocram ina happening then hiyo kitu inajifunga nga. Lakini mimi najua hiyo it happens in dogs. Not in people. In people naturally. Hakuna kufuli itahitaji ifunguliwe. Wewe nasikia acha sasa siri na kwaga. By the way ushaishikwa na kwanza? Wewe kwenda huko yeye inakaa ni kama ni wewe umeshikwa na hebu tuambie what experience. What's the experience? Inakuaga aje? Ama ni mimi najaribu kushindwa. Women's Day alienda akafanya majambo kakwama. Mimi nashindwa aje? Hapana, tupe experience yako kwanza. Ndio wanashikwa? Wakiwa nje? Sijui ni kufuli mtu anaenda kwa mganga. Ananga funguo ya nyumba lakini yeye ameenda kufungua kwa nini? Kitu wewe unajua ina unlockiwa aje? Ati sijui udungo hapo hivyo kwa wasi. Wait, ngoja, hebu ngoja. Acha na mama na kufuli. Wewe unaongea kuhusu wenye ni witch doctor amefanya ama unaongea yenye ni naturally imefanyika mnaenda hosi? Kwanza unaona yeye witch doctor, yeye inakuwa marketing campaign. Ya hiyo witch doctor. Anakuwa actors. Huyu mseo hilo nyona act. Mtu ana report. Si ndio? Nikana ile my whole childhood is a lie. Sasa inakuwa hivi. Hii kitu unajua sex ikifikaga kuna ile nini? Mnakuwa into that. But sasa wewe dem kama ni kuiba, kuna ile sex ya kuiba. Kama example, sina mtu hapo. Kuiba. Basi hiyo sasa. Unasema kuiba, nashangaa unaiba aje? Si nini sasa ya ulali na mtu wako. Unachukua mtu mwingine. Ile kuna ile fear kwanza psychologically. Hayuko into that. Na wewe akili yako inakwambia hii kitu mimi. Kwani umerepiwa? Hebu relax tusikie. Wacha nafunze bana. Alright. Nimesikia fear kwanza I'm like unaogopa usikamatwe. Nani? Tuseme imeingia kwa kijaya. Nani? Sasa usikize mimi nikueleza si mimi. Acha story ni yake. Ni anatushow. Naona lisezi ogopa akikamatwa. Lakini sasa kuna nyeua anaogopa. Sasa inafika mahali nini ina lock mwili na uko ina lock kabisa. Inafinya hiyo mwanaume inakataa kutoka. Sasa hii ni hizo vagina muscles ndio hizo na nini. What happens when if it happens kama the guy tries to arouse the lady? Sasa hebu acha amalize explanation yake and then what happens after imelo. Sasa ni psychological then kitu kwa iko kwa akili yako. So ni kama this thing naifanya but sifai kuifanya. So ni kama part ya brain yako inajilock, ina lock hizo muscles. Sasa ndo kuja start lazima udunge huko hasi. Na nani anadungwa? Ni dem mama mwanaume? Ni dem ndo anadungwa. Sienda wana. Kwani yako ikishaingia huko ikilokiwa, hiyo kitu inakuwa nyepesi, inakuwa flaccid ama bado inakaa tu iko? Si inakuwa ngumu. No, definitely inakuwa flaccid. Haiwezi kaa ngumu. Lakini ikiwa flaccid si unaweza fanya nini? Ndio. Kama taya hivi. Si ndio? Kama balloon. Hivyo sasa. Sasa hiyo story leo tumedebunk history ya nini? Naitwa aje? Waganga. Waganga. So hiyo story ya waganga yenyewe msahau. Iko kweli. Lakini kuna condition inaitwa vaginismus. Hiyo ni wakati during sex vagina muscles zinashika ina affect mtu juu anaogopa kushikwa out of fear. Kwani mnadeal na kina nani huko nje? But unajua hizi cases by the way wacha hii story ni msee alikuwa ananiambia tukiwa naye high school.
point ni kuna Ken walifikaje kwa story ya Virgin? Kwa high school. High school. Sasa alikuwa anatupatia experience yake. Juu unajua Kwa sababu kuna msee akiwa high school. Achana na hivyo. Kuna madem fulani ikifika orgasm ni kama yake, yani akiwa that into that mode inajilock. Hapana, yote inashikananga then ina release. Si ati inakuanga mtu akiogasm inashikana ina constrict alafu inajiachilia, sasa ndio inaitwa release. Sasa unaona huyo sasa mtu kupatia ku release sasa ndio yake ni nini wewe? Yeye ana discuss. Yeye anasema expert na sasa hiyo nika Ken ndio tunashangaa na wapi hizi facts na what happens. Me I thought when you are having the fear hautakuwa tu aroused. Exactly. Si ati hata itaanza but this happen ushalipwa. Kulipwa haina issue. Unajua a woman having sex is through the mind. Umeshika? So in the first place hata hii kitu ni venye unasemanga hii kitu ni ya 1 second. 2 minutes ni show off. So 1 second nani atakupata? Nani atakupa? Nani atakupata huko? Unless unajitetea we. Acha. Nikiana alisema yake ni 1 second man. Hata 1 minute aliona inaenda mbio. Skills experience hai ni masando inanitoa. Sekunde. Ati siri ni gani? Lakini I've been wondering Ken. Anybody with the name Ken has become a problem. How so? One Kennedy. Kabla uendelee. Lucy nakumbuka ngombe mimi nataka kutoa hiyo majina zangu. Sasa endelea story. Sasa before utoe hiyo majina, One Kennedy. Mliambiana lini? Akumu. Alisema online hapa anataka kubadilisha jina yake. Aitwe Kevo. Brayo. Yobra. Afadhali baki kwa Ken. So One Kennedy amefanya nini? He has been pussy-nated. Pussified. Like anything to do with pussies. Sawa sawa. Anything to do with pussies. He takes a rat. Akitaka kujiua because of pussy. Kumbe rat nani fake. Paka ni wapi? Sasa nikashangaa yeye anaenda kukula chakula ya panya badala achie paka ikule chakula ya panya. Ikule panya. Ikule panya. Like alafu rat akataa kazi. So Ken as the first victim, the owner of the name. Mnafanywa nini huku nje? Huyo msee alikuwa pussified. Yeye alikorogewa. Argument yake ilikuwa ati venye alikuwa na yeye alikuwa na point yake genuine. Lakini sasa mali alikosea anasema alikuwa anagonga huyu damn stick mpaka ana inaitwaje? Squat. Dem sasa. Dem ana squat. Sasa hii ni kama huyu na mtano ni mbaya sana. Na sasa yeye anasema huyu dem huwa anafuck for 3 days. Yaani anashinda, unajua ni mse online. Sasa ikahappen psychologically huyu dem ako into that this guy. Kwa sababu hata ndio ifikie place ya rat. Huyu dem alikuwa promiscuous, alikuwa anamcheat na any line ya mwanaume mwenye anapatana na yeye. Tuseme akikuja kazi hapa, apatana na mwanaume, anachukua huyo. That means the man wasn't satisfying the lady. So alikuwa wapi? Acha ni joke. Alikuwa anaskat. I think the lady si unasikia walikuwa naenda 3 days. So labda the other 4 days. 3 days continuously. As in 3 days in a week. So labda sasa iko inamtosha. Lakini sasa mimi wanashinda ni aje na hiyo kakitu inakufanya mpaka hata unajiua. Unameza rat. Eri huyo ameonja hiyo kitu. Hii nyingine ya watoto wa high school walikuwa wanajinyonga na wajaonja. Ni ile tu anasikia ako na boyfriend mwingine na walikuwa wanaandikiana barua. So at least huyu alionja. Hapana, ngoja. Ya high school inaeleweka hiyo ni ujinga na utoto. Huoni the life ahead of that. Yake sasa sijui anafaa mabare. Shida ya Ken ni mbaya sana. Juu name Kens. Kuna age ukifika vitu zingine hazifai kukupea stress. Kama huyo si alikuwa already alikuwa kwa marriage yake. Ndo anataka mbona anaendea alikuwa already married. He was married. Na bado anataka dem akuwe loyal. So huyo alikuwa side chick. Si ni wake. Ngoja kuna story. Ebu pause. Bibi yake ndiye alitoka.
ama side chick? Bibi yake ndo amemfanya ajitake kujiua. Now that is tulikuwa side chick anafanya umeze rat. Lakini hiyo rat haikufanya kazi mbona? Sikizi nini? No, pause. Mbona hiyo rat haikufanya kazi? Sikizi tunaondia kila kitu ni fake. Ilitoka China. Kila kitu ni fake. By the squeeze hata okay. Vitu za Kenya pia si ati ni lakini ni aje unajipiga kitanzi juu ya nini? This thing ni lazima. Unajua sensory mimi nikikuambia you are my whole world. I can't do anything without you. Wewe jua ni wewe tu hivi. Kiniambia fanya oxygen. Ndio oxygen. Ile unanyima the whole world ndio unipe mimi. Hivyo hii ni mapenzi. Hii ni illusion, inaitwa illusion ya umecheki kama mademu wenye najua jua nini wakiwa high school. Unajua love mapenzi. Mademu. Si endelea. Inakuwa love. The best kind of love ni idea. Yenye ile idea uko nayo kwa kichwa. Ndio unapataga mse tuseme kama mtu kama simp. Unaona simp ni rahisi. Ukioa simp ni rahisi ya kuacha. Kwa sababu ile idea yenye alikuwa nayo jamaa akiwa simp. No, it depends. Hapana sasa ndio nakwambia ni ile idea. Mama msikizeni huyu jamaa kuna point. He's a man. Lakini kama Makeno anajiua. Talking about women's perspective. Si mimi ndo nakwambia hapana. The man is the simp. Sasa mimi nikiwa simp. Tuseme Fatumi nakutaka. Mimi kwa akili yangu kuna idea yenye mimi niko nayo yako perspective. But sasa mimi nikifika sasa ground. Nipatane na wewe napata hii shit haiko worth it. But how is that being a simp? Sina kwambia ni ile idea kwanza yenye mimi niko nayo kwako. Idea. Tuseme achana na idea perspective. Yes, perspective. And that how is that being a simp sasa? Sasa si kwa simp unajua lazima ni show off. Dust. Like yani ni anataka kusema jamaa amekuweka kwa una pedestal huko kiasi kwamba anaona udem siwezi mpata but nitatry kila kitu nimpate. Anakupeleka expensive dates, anakufanyia vitu vingi. Umeget? So akikufanyia hivyo vitu vyote, the moment akupate akuwai ata feel it's not worth the hustle ile amepitia yote kukuget. Ni kama na kuraizia ba. Tuseme na wali unanireizia na already iko juu. Hapana, simple wa raise. Ni unateke fatu you are here. But make a simp mimi nakuweka hapa juu. Alafu sasa tumefika hapo juu. Nashindwa si nimeshapata ni sasa nimeanza kukujua. Alafu nashindwa si kitu nilikuwa nataka. Sasa hapo ndio naweza kupatia example mbaya. Tuseme umeweka dem unaona ni akona haga nini dem ako unaona akona figa unaenda naye ukisimpio yote akikupatia unakuta labda huyo dem usafi ako down labda ako wider than Indian Ocean labda vitu kaa hizo ina mwagi wangu tu yogurt ina constrict. So ini vitu tunakuambia nasema ina constrict clove water okra water mananase lazima tuwaambie kitu lazima tuwaambie sisi venye nyinyi mnaasium kila kitu wachimba kisima umefika upande hii kisima hapa kumekauka my friend. You need it. Hakuna maji. Hiyo point yake ni valid. Unaweza simpia dem. Hatujakataa. Watu wamekataa. Kitu tunasema ni sisi tunajuanga hivi. In relationships when a man loves ama tutumie tu likes tutumie love juu ni kama naona ni kama ampendi. Na I think I'm praying for you guys you find love. There is a problem. Sasa when a man likes a woman, so unaona ile anaenda dates, anampeleka dates, anatoa maua, ni kama tu hunter. Anangangana kushow off the masculinity. Sasa ndio nasema yeye anangangananga kushow the masculinity, which is supposed to be there in the first place. Mimi sijui kwa nini mnaikataanga. Then when a woman you know one thing, these people who hawajui wanataka nini. When a woman likes a man so much in the relationship, kila wakati anakuanga akilia.
Mwanamke analia. Akikukall, make sure uko aje. Manipulation. Si manipulation, unaona? No. Wewe hapana, hata hiyo hapana. Hiyo ni manipulation bwana. Si manipulation. Kile ukijua kwenye yako. Hapana, I'm showing you. Wewe unapelekanga maua? Maua? Mimi ama nini? Mimi sipeleki maua. How do you show? Emoji. Ndio hiyo sasa ndio ninakuonyesha for a woman. Hiyo ni one. No, it's one of the things. Sio kushinda kipiga. Si ndio nataka kukuonyesha simping ya mwanamke na simping ya mwanaume. Usifanye hivyo, that is wrong. You see, those are two different things. This one shows off kwa sababu ni ya masculinity. The woman does that because of femininity. No, that is desperation. But independent woman wasiongee kwa hii. That is desperation. Ati ushinde ukilia uko wapi? Simkumuonesha emotions. Nimesema that's one of the thing na ni hivyo wanafanyanga. Either analia hata kulia. I'm not showing. It's like this for two. It's not the reaction when the guys likes you. I'm saying when you are the one who likes more and the guy does not. Yes, ndio hiyo. Na ndio the same way nikasema ya huyu. Kwa sababu Joy ipenda vizuri. Nimesema ipenda vizuri. Sasa nianze kupigia mtu nikilia. Ndio nimesema sasa ndio ninawaombea mapenzi wapate. Si wacheni nihesabu mchele moja moja. Tunawaombea mpate mapenzi. No, but let me tell you something. Crying is a form of manipulation. It's okay. It's okay. Na ndio hivyo ndio ninasema lady. Ikwaje unatiki feminine. Mwanamke ina true femininity. Yako emotions. Emotional zake ziko high. Mwanaume true. Mwanaume akiwa that pure masculine anataka kushow off, anataka sijui kufanya nini. Si waachana hiyo nini. No, but the problem is wanaume huwa mnasema you are the prize of always and forever. You need to come out of the closet. Thank you. Thank you. Period. Ni kwa sababu we age like wine. Age like wine. Mimi nitabaki soko for ngoja. Hii Eminem age vizuri. Point nimefunga. Kuna jamaa mimi najua buka yake alikuwa na age ka 80 something. So unajua ile wazee wanaletewa wameanza kuregea, wanaletewa kasichana kawatunze. Aliyekanga hiyo msichana mimba. Hiyo age. Mnaona sasa? Yaani bado uko kazi. Bado uko job, ana perform. It's not okay. Eti mnatunza baba yenu. No, it's not okay. It's not okay. No, that statement is all sorts of wrong. Sikia, Dema kwa underage. Alikuwa ngapi? Dema alikuwa kama 25 hata ashaza. And the man is 80. That man is manipulation. The grandfather. Manipulation. Hakuna mtu alielewa vile grandfather wake walisikizana. Haikuwa ilikuwa consensual. Si consensual. Kulikuwa na kesi za rape. Si consensual. Let me tell you for 5 years. We are having this case right now ya bishop defiling a kid. Unajua it happened how? Manipulation. Anataka kuonyesha venye it happened. It is like this. The bishop ako ni board wa shule. So anapeangwa sponsorship scholarship hizo. So si unaona mtoto akapatanga mtoto mwenye hajiwezi. Kwa familia it's like the mother went mad or something. So si amepewa mtoto apeleke shule. Akapewa sponsorship. Mtoto kwenda kusoma huko akashift shule. Akatoka kwa hiyo boarding akakuja sasa a nearby school yenye it's different but it's still paid. Si kwa sababu iko karibu, si unaona hana mahali ya kulala. So anaishi kwa nani? Kwa huyo bishop. Kuishi kwa bishop in the process ya kuendelea kukaa. Venye unakaa unaona kitu ni mzuri. So hapo ndo hiyo manipulation inaanzanga. So he has to sleep with the kid ama sponsorship iishe. That is rape. Umeshika? So in the end abuse of office. The only thing that happened is kama si mimba alipata, no one will ever know such a thing has been happening. Alipata mimba. Amekuwa akifanya. Then it comes out this is not the only person amekuwa akifanyia. Amefanyia hata the mothers, the adults evil. So ni ili mtoto wako apate sponsorship. I'm taking your kid. So I need to do it. Na wewe. So unaona in the end it's like this. Hata hiyo kama unasema this guy was 80, this was nini. Nile tu unakuwa umeget used to a someone when you're taking care of it. Alafu in the process unajipata ndio huyo hapo.
Na nimeshangaa hiyo. Sasa unaona kama huyo dem alikuwa anatunza huyo buka ya mse. Wewe alafu unajua kitu gani? Ngoja. Ndio nitatoa viatu niwapige sasa. Bishop. Umse kwa hiyo congregants waiziongelee hiyo story. Definitely. Hata unasikia ni watu wa kanisa ndo walienda wamekuwa magunu wanaenda kumdefend. Si ndio hiyo sasa. Ngoja. Men in the year 30s wanatafuta utu to dem tudogo in the 1920s ndio groom wale mabibi zao ndio awe ana submit. Yani awe the ideal woman that he wants. Imagine a man in his 80s. Hapana, fatu iko aje? Iko aje? Unajua nini? But wacha nikueleze kitu biological. Unajua sahi mtoto like msichana from 18 to 24 yake peak femininity yake inakuwa high. Yani ile anaweza tunza mtoto vizuri, ile feminine. And you are abusing the word femininity. Sina kuambia ustana, lakini ikifika 26 hapo 27 hakuna mtu hata anakutaka. Si hapo sasa umekuwa asla sasa. Okay. Ngoja. Sasa nikuulize mtu akiwa shafika 26 kwani amegeuka amekuwa mwanaume? Ameshindwa atalemewa kulea mtoto. Atalemewa kulea mtoto. Amesema hakutaki. Hata hivyo amesema dem akiwa hiyo age kidogo 21 18 to 24 anaweza lea mtoto ati ako at peak femininity. Anaweza lea mtoto. Meaning after 25 ashakuwa mwanaume. Sasa ikifika 25 25 huyu dem sasa ashakuwa mwanaume haezi lea. Si amekuwa asra sasa. Haezi pata mtoto. No, swali. Haezi pata mtoto. Alafu atalea. Ngoja atalea. Red flag nini? Wait after pesa bwana. 25 years ndio mwanamke anafaa aanze kupata watoto. Thank you. That's when these are the people who are grooming girls in na the same thing yenye anasema it's like the Korean actor. Ali take a lady at 12 years old. Aka groom. In the process of grooming, her groom they were in a relationship. 12 years. How old was 12 the guy? Years. The guy was 27. Na wameenda mpaka the girl alienda 6 years. So sinamaanisha 18. Hata I think ilikuwa 18. Then sunaona amemgroom, this is a Korean actor. So hata amemuingiza kwa madrama, manini, vitu kama hizo, hata anapata kitu. I don't know what happened. The lady akakuwa ina DUI. Akapata accident. So in the process, this guy akakuja kamsu. Naona they've been in a relationship for 6 years but haikuwa visible. Si unaona this is a kid na nyinyi mna assume tu ni mtoto, kumbe huyu ni kugroom akimweka kwake. Kamsu. Mbona? For a lot of millions. Mbona? See, I don't know what happened between them. So the girl akasema hataweza kupay, apewe time. Hata alipe polepole hivyo. Lakini I think the guy is now fed up with the girl after 6 years. So that means they got into an agreement. Hii time yote. Hiyo before aanze kumgroom. They got into an agreement with a kid. Correct. These people are with the correct. Hivyo sasa. Then what happens ni, you know that girl has killed herself. Alijiua na kujiua. The guy is still glorified as a very nice Korean actor. So kama si venye unaona venye Safaricom inatoanga messages, so their system ikatoa messages yenye walikuwa wanatumiana. Ndio sasa wakati ilitolewa ndio people wanaanza kuona what happened. They never knew. Also hata wasio kwa najua. Hawakuwa wanajua. Ni ile unaona mtu na mtoto unasema tu hii ni idol, an idol. So unajua an idol ni it's meant for crashing and everything. Unajua mtoto sijui nani aliyekaga years but 18 and below huyu mtoto ana akili mzuri. Si ndio hiyo. Na hiyo ndo wanaume mnataka. But it should actually be 20 and below. 20 and below. 20 and below. Juu mtu ako 19 decisions huwa ana make decisions ya mtu mzima. Puberty. Itoke tu kwa puberty area. So you see now such thing. The same way Betty Kialo. Saisi ameachana Kafukusui. Ati because the guy has told her ati umekuwa ukinitumia vibaya.
Amekuwa akitumia vibaya. Ati I can't handle a woman who has high level of sex drive. Akule njugu. Sasa amesema ati ameachia wengine. Sasa mtu anakula Indomie ana expect afanye function. Ati amefanya amechoka ati this huyu dem anaendanga sana. It's too high. So amesema other people can apply for the positions. Amechoka. Kuongea tu kweli huwezi kuwa unakula Indomie kila siku no expect kuperform. Betty atafute kama sio jamaa kuja ni atafute Ken. Ni jamaa ama nani Betty? Unasema muita masculine. Sema pick of a minute imeisha. Nimesema huyo jamaa kuja nimpe nini? Tips. Chakula yenyewe. Pia unaweza tafuta Betty. Advice. Yataweza na experience yangu. Advice. Ni advice. Si ndio? Mimi Masando inanitoa. Na Masando ilitoa huyo kijana. Yeye ndo alishindwa na Masaa. Alishindwa na Masaa. Masaa huyo inakimbia mbio. Mimi Masando inakimbia mbio. Si mzee, inakimbia mbio. Unajua inakuanga hivi. When you are an older person dating a younger person, you suck the energy from these people. Ndio maana unaona someone dating huyu younger, yeye ana skin yake inaanza kuglow, anakuwa young. Then this one anaanza kuzeeka juu anajaribu kubalance. It's the same way when people exchange fluids for a long time. Wanaanza kufanana. Si ni kama wanaanza kufanana. So the moment utaiona mtu anafanana alafu muulize, are you related? Akisema no, wanakulana. Usianze kusema ati baba yako alienda kulala sijui ama alipita wapi. Wewe jua back in your mind. These people wanakulana. Lakini bana kuna nyoa wanafanana na hakuna usidanganywe, wanakulana. Ujai kuja kuambia mtu fulani anafanana na wewe. Wanakulana. Lakini lazima nikumbusha mtikile nini venye mnabadilishana. Ile siku utajipata unafanana na demu wenzako ndio sasa utatuambia. Mnakulana tutawapata. Labda anakulana na mtu. Anakulana na mtu ananijua. Like my relative. So kuna mtu genotype yangu genotype yangu so yes correct. Sasa umenikumbusha story fulani nze jamaa fulani wa 25 years alienda akawa mother how many years 55 but you 55 akona mtoto wa ngapi? Tulikuwa 20 ngapi? 28 39. Sasa this guy is 25. Amepata mumama wa 55. Mumama akona mtoto wa 39. Okay, huyo si mtoto. Ni mtoto wa mama. Akona mzee wa mama. Sawa, mtoto wa mama ako 39. Endelea na story. Sasa unajua sasa ukiwa kama kijana alafu umeendea elders utaanza kufikiria kama wazee. Utaanza kupeana advices. Kama venye nawapea advice. Ukitaka kitu unakuja. So kuna mama. Wewe unani na sasa hivi umesema after 25 wanaingia the masculine energy. Umeanza kunichunguza sana. So amekuwa gay. Sasa so you are gay. Are you gay? Ukifika stage fulani unaanza kusikia kupeana advice nini. Sasa shida huyu madhea ndio huyo akona kijana. Unajua sasa ni kama baba sasa kwa hiyo familia. At 39 year old ndio mnaita kijana. Baby boy. Baby boy. Sasa mama kona baby boy wawili. Wake na huyo mwingine. Anasikia ameuliza advice. So what happens? Sasa anataka kwa nani anataka? Kuwa na fatherly. Unajua kuna ile ngoja now the 25 year old ndiye anataka kupeana advice. Ndio kama amemanage kuteka masa hiyo 55. Si pengine so you want to mean the mother and the son are the same thing? Sasa si son ni mdogo sasa, huyo son wake ni mdogo. Juu kijana ameweza kuteka mama ataezana na sasa mwanaume. Sasa umekuja juu, kijana bado uko huko chini. Ni mzee, 39 ni mzee. Huyo bado ni mdogo. Yeye anahitaji sasa mtu wa 25 ape mtu wa 39. Sasa tuseme advice. Kama hajapata nyasi ya maisha imefyekwa. Fence nini? Si ndiye anafaa kufanya. Hapana si na the kijana 25 year old. Na kijana wa nyumba yako hapo. Na kijana wa mama si yako. Mimi na mzazi. The 25 year old si yako. He is still young. He is still yeye ni mzee wa nyumba. So mzee. Huyo amewekwa. Hii vitu wazielewa sasa mimi. Peana advice. Kama wanakosana. Anafaa tandike huyo mtoto ama anafaa mfanyie nini? Wakenya wanamwambia whip the kid. Basi ndio
At least Lucinda ananielewa. Lucinda ananielewa. Whip the kid. Mtu wa 25 akuja atandike mtu wa 39. Are you people serious? Lakini sasa si anakosea heshima mama. Mzazi wapi? Anakosea heshima baba yake. Baba yake. Ngoja. Mwenye alimzalisha ako wapi? Si labda alikufa or something. Wachana leave that one. No, huyu si baba. Huyu nikafukusuiwa mama yake. Ni stepfather. Wameoana. Kwanza stepfather. Amekwambia wameoana. Na sasa amewekwa. Anafanya every role ya baba kwa hii nyumba. Amewekwa. And siwezi kuwa happy nipate nyasi ijafieko. Haya, ndio ifike point ati uko kwa mtu wa 55 kijana yake 39 bado ako kwao. Meaning hii pesa ni ya mama. Ndio maana hata huyu kijana ako hapo. Kwa hivyo hata wewe hata wewe ndio uingie kwa hii familia, umeingia kuwekwa. Hakuna story ati umekuja hapo kuwa baba, umewekwa. Mapenzi ndio imetuisha. Mapenzi umewekwa. Bana love is blind. Wewe ulienda huko ukakula njugu kwa wingi, sasa ndio hapo unaona umefika juu, unafurahisha mama, umefika. Umewekwa pia. Nikufika nimefika. Umewekwa. Mbona unachemsha Ken ni kama Ken ndio amewekwa huko ama Ken wa the 25 year old? Ni aje? Si mimi nakwambia ukiwa elevated. Mimi sasa unielevate nikuwe kama mimi nimekuwa bwana yako, si ndio? Na uko na miaka fulani. So na uko na mtoto. So mimi nakuwa elevated. Mimi nakuwa hivyo ndio mnaita siku hizi. Mimi nakuwa baba huyu mtoto hata. Hivyo ndio mnaita siku hizi. They have been elevated by a 55 year old woman. Elevation. Sasa utaki nipea Mr. Elevation. Sasa utaki nipeane advice. Peana, pole. Nipe kijana wa boma wezi. Kuhusu maisha. Mtu ako 39 unampea aje? Ndio anafaa kupea advice. But what happens ni the problem with the men is like hii hata ikusupport inakuanga relax. Hii yako hata inakuanga hivi. When people get into this relationship, mostly you're not supposed to go as a dad. Exactly. Kwa sababu utafind retaliation. Hata anaweza kukataa. But the moment this person goes as a friend, unapatanga at least kila kitu ina cool down nini vitu kama hizo. So hata sasa hii angekuwa kwa hiyo problem ako nayo na 39 year old. Sasa hiyo angekuwa tu bado wanaongea tu vizuri. Lakini tuendelee kuwekwa sisi wote. Can take one for this group. Tafuta mama, zeni mama out there. Husikiza yeye anasema ati anapeana advice juu amewekwa. Na mimi ni Masai na nitoa. Sijui kama mmesahau mnakumbuka. But still kwa hii masaa juu we are realizing a lot of men have become gay. Hii mapasta ama ni mabishop ama ni manini. Wenye wanafanya tanks. Yani each week we have to have a case of men being gay. What is not happening? Mmeamua come out tu. Of late imekuwa mambo na religion. Last week ilikuwa wanaume comment section waki confess vile wakiwa high school walikuwa wanapenda hii maneno. The week before that ilikuwa ile the pastor sodomizing small boys. Yani kila wiki. So now ati hiyo ilikuwa baptism. Ama what kind of it was an initiation. Anamwagia maji alafu ni kama venye katuni inakuanga. Mimi kosi kama mimi naona nikali mbao magasia. Mapasta nao watatuonesha maneno. Si mapasta, wanaume mko na shida. It's men. It's not men of God, it's men. Yes, it's men. Men jiiteni mikutano. Unaona hizi men of God. Unaona hizi men conference inafaa ichunguzwe. Imewaharibu. No, because set imewaharibu. It could be a place wanapatana wafanye maneno yao. Hapana, ni kitu chenye iko kwa sababu kuna ile exposure social media. Alafu unajua hawa zai. Hapana, unacheki group ya nyoko juu yetu. Si uogopa ku expose vitu kwa sababu ni hiyo marika tu zao. But ina happen. Sasa sasa hii unajua ukisumbuana na Gen Z hivi inatoka. So sasa hii kila kitu ni venye social media wanaiweka tu. Ni masimu tu tunapiga. But still since we are having problems with men. Unajua nilisema take 25 hours a day to fear men. And we are having a problem with you guys. There is that ile story ya Aoko. Shori for Wetangula. Anachukua like ati the current senator
PA wake ndio si unajua every day tunasikianga politicians they wanafanyanga usherati but hawaifanyangi ati openly hivyo. Ni ile unaonanga tule tu wanaume tunakuanga around yeye hivi wenye wanamfuata kiongozi they are used yeye anakutafutia madem lakini wanatembea na ama boy but mademo hawatalala na ama boy watalala na mkubwa. Mkubwa alipe dem na alipe hawa. So it's a win-win. So right now our men friends are not men friends. Juu ndo wanatuuza. Hao ndio wanafish. Hao ndo wanatufishia. Unadhania huko kwa nini mnajipata ati si unajua nakusukumanga tu uongea na mkubwa. Unaona kama uko juu yao unafurahi. Kumbe you are the target. So now the PA of the current senator ndio anatafutia Wetangula Shoris na akona KMTC lady. Aya. Mtu wako shule. Niulize aje. Hebu ngoja. Huyu Wetangula mmoja speaker. Wanapenda ngapi? Hiyo obvious hizi pita 24 definitely ukiwa shule. Jito za KMTC student. Definitely hajafika hajafika ako hata under 22. Under 22. Jusi inakuwa immediately after high school. Na ni 2 years. Hati Weta ako ngapi? Weta alikuwa namkumbuka huyo Deba shai post mambo ya ukimwi. Demi yupi? Huyo wa Weta. Na unasikia wanasemanga kila wakati director anasemanga mtu anakonga Wetangula. So Wetangula is Wetangula. Wetangula anapenda vitu wetu. Lakini nini itatushangaza sana. Nakumbuka kale kajama fulani alikuwa na circulate nini parliament. Ana circulate? Si ku circulate, yani endo alikuwa human dildo. Ana service. Ana service nini? Yes. Mwenye aliweka Omanga kwa position na Kimanga yule. So you see now politicians viongozi wetu hiyo story ile ni ukuona iki Omanga akiwa amepinduliwa au kuona akisi kuona na ile trending wala isikuona itafute after this itafute after this hata ikuwa Telegram hiyo time X tulikuwa tunaionea X ama hata Facebook nilimiss ati nilimiss so guys our viongozi huku nyuma vitu wanafanya and you know it's not one person they are going with every area anaenda akona tu mtu hapo hivyo kwanza ukipata it's a national figure hiyo inamaanisha ni country nzima. Lakini mimi niko na swali you said ilitoa USA walitoa hiyo nini yao help yao si nimesikia wamerudisha watu kazi tena wamerudi drugs bado haijaingia bado wamerudisha lazima tukufe nasikia ndo wanarudishwa alafu niko nasikia sasa bado kwa hivyo hii mwaka itakosekana bado kuna parara nilikuwa nasikia nini kuna numbers walikuwa wanaongeza ndo waongezeo do. Yes, hiyo ninasikia ni condition yenye waliongea na government of Kenya for them to start working again. Ni nini ilikuwa na sasa wana work under the Kenyan government ama under haikuangi under Kenyan government NGO na kuanga kando. Ndio nauliza after USA kufanya nini kutoa help yao si walifutwa so wanarudi tu kwa hiyo nini yao tu hiyo organization tu USA bado itaendelea kutoa pesa USAID ndio inarudi bado na Trump bado anatoa pesa alitikia kutoa si anatoa bado tu kwa organization unajua the thing is when these organizations are in Kenya it's benefiting USA ni ile tu hawajui but hiyo wakifanya hizo workforce unajua hiyo ndio vitu hao wazungu wanapendanga hiyo kuona wanafanya tu vitu it's like a workforce they are gaining human resource it's a form of slavery but ni ile tu we can't do anything then wakileta vitu yao unaona it's coming to practice here ni kama ni usage they remove there they bring it to you people so the only reason last time nikifuata it's like you said USA ilitoa that help ndio inaitwaje negotiate new terms iache kuwa ile terms ya kitambo na wale kama a new one unajua sisi tunapenda kusaidiwa so hata akikuja niongezee 10% begin culture haijaisha kama lakini wewe Kenyans wananikasirisha. How can a president, office of the president for it to function, increase usage yake na 327%?
Si 100%, si 30. Walisema pesa waongezewe ngapi? Na ni financial na bado hatujaenda kwa MPs. Hiyo ni ya president peke yake. 327% increase na ni billions. Si million, at least ingekuwa million ama 1000. Like a Kenyan mshahara yake inateremuka. Because of poor resources and inflation. So inateremuka. Hata taxation walipunguzia mshahara kwanza ati juu employers wanasema inche ikaliki, it's expensive. Si wakapunguzia mshahara wakataxiwa. So hawana kitu. Kanisa bado inapewa millions and billions. Umeshika? Aya, na iko taxed. The MPs wanataka kuongeza mshahara kwao. Na wajaongezea watu wao na ijafika Labor Day. Unaongezewa kwa nini? Alafu bado kwa parliament wanataka kuongeza 5 years to 7 years. Hiyo si walishasema inaongezwa. Ishapitishwa. Prezo anataka miaka 7. Governor anataka miaka 7, MCA anataka miaka 7. Hiyo lazima referendum bwana. MP la anataka miaka 7. Inataka referendum, lakini the moment inapita kwa MPs itapita. Kila mtu ameweka mfuko. Itapita. Juu si wao wanafurahia kuongezewa time. Unajua ingekuwa president peke yake ingekataa, lakini sasa kila mtu ameongezewa kuanzia mashinani. Nani hataki extension? Nani hataki extension? Nani hataki pesa? Na wanapewa millions. Hizo incentives ni tu watu wa, lakini acha tu nisiseme. Let me not say what I want to say. Usikujue na Subaru. Kama nataka kwa overthrow government, kitama mimi niko na John military tu ndio hiyo inachukua. Hata people. Nani? Hata people. Sasa utapigana na msea kwa na mabunduki na people. If we are talking about pure revolution is not military. Revolution is the sasa hii ni ile ya kitambo. Hii ni official yenyewe. Sasa tu deal na maneno ya kitambo. Hii ni realism. Ndio shida ya kudeal na wamama. Hii ni realism. Reality power ya watu ndio important. Na inakuwa hivi. The moment people watatosheka, kutosheka kabisa kuteswa. And they feel fed up. Wakifikishwa kwa kona. Ile kona ile kabisa hata apumue afanye anything. Ile ya juzi ilikuwa tu kionjo tu. So kona gani mnafikishwe na huyu jamaa amewafikisha tayari? Bado. Mimi hata nishabakwa. Bado anawaacha. I'm not happy about this government. Anasumbua watu na watu wametulia tu. Huyu jamaa anajua kuna mahali mnampeleka na hawahitaji next. Unajua people hata kama wana retaliate, what happens ni saizi me I'm seeing two groups of people. Kuna ile group ina support. I don't know if they are supporting juu analipwa. Si makip peke. Si kip peke. Hata maonyango. Kwanza sasa hivi yenye serikali imerudi. I've had a few friends wakiniambia ingia kwa serikali. Kuna mazuri. But the next minute ako nunua lunch bwana. You are like because of money. Mimi nashangaa wanalipwa. So si ni kulipwa. Because you see now hata wakati Ruto was going kwa round akisema anataka kufanya shafashi ati siji madhara nini kama New York. And you see usisahau this person tulisha handle tulikuwa tumesema wameuza the KDF land. Then hata ile ya Adani nikasikia it's nani amekuja kusupport Raila. Kasema it has not been sold to Turkish people. Ati they are not doing ati hawaifanyi. So you see the thing is he has gone round akiongea na watu. You can hear the booing. And after the event you can see people living with vehicles. Mabasi. Kwa nini si watu wa hapo? Hao watu wa mabasi wametoka wapi? Wametolewa wapi? Na hiyo pesa ya kulipa hao watu wote imetoka wapi? Then the same people in the motorcade ndio anaibia watu. Juu si watu hapo wanajua so hakuna mahali utamshtaki. Hata utashtaki aje kwa political rally. Political rally one time I went with the motorcade ya president. Ilikuwa inapita gari tu mbio. Whoever passes in front kama huyo British National venye aliuawa it's not a case. Anauliwa tu na hivyo. It's not a case. They say you have seen it. Umesikia the siren unapita so kama nani ati hakunanga kesi. Kweni serious. Hivyo ndio inakuanga. So the only difference watu wengi wameuawa. It's not this person. Ni venye huyu tu ni British. Kuna jamaa fulani wa hata huko kwetu Rumuruti si alikanyangwa.
juzi hapo JKA na hiyo motokedi yake. Like they get killed every time but it's because they are not people who can be mentioned. Akuja kuwa na story. Any public rally ikiwa lazima mtu akufe kwa barabara. Hapa bado kuna mtu lazima mtu asonge. So 3/4 of the time inakuwa tunakuwa superstitious. Tunasema ati this person they are selling our souls. Ndio maana watu wanakufa. Sasa hivi wameuza ya mzungu. Sijui wanataka walebe wapeane white. But mbona yeye mali yako lazima uko na associated na death? Nini watu wamekasirika? Yaani ima spirit bwana itakuja kumsumbua siku moja. Hebu angalia kama mimi nataka hii karma i work right now, not siku moja sio siku moja ni lini? Huyu msee hapana. Anadanganya sawa Madhare utakuwa in London in 15 years. Mimi nashindwa London ama New York. Kweni serious. Mimi nashindwa in terms of what? Buildings. Unajua tena huyu ni mshamba, tulidiscuss huyu msee ni mshamba. Alitoka huko Wasingishu huko ndani. Sasa pengine anafikiriaga university ilimpelekanga Nairobi. Anafikiria city ni buildings. Sasa pengine yako na vision ya kutengeneza city ma buildings alafu hiyo place ikwe London. Amesahau London imechukua many years ndio ifika mahali iko sahi. Hata Nairobi is all about planning. Na haiwezi fika hapo with the way wanaiba hii pesa yote. Ulisikia river Nairobi river? I'll make it what? Ni what water? Sijui watu watakuwa wanaenda fishing hapo. Na alisema sijui na how many years. At by the time I'm finishing here in 3 years. Unse ko delusion na nini? Chenye iko kwa akili yake. Yani kama amekuwa used to nini? Lying. Yani mpaka kudanganya imekuwa normal. Ndio maana mnaambiwa mkiona bibi huwa anashinda akiomba day in day out. Chunguzo huyo mzee. Mimi unajua mzee alinibo sana hata akiambia watu hii. Nini kuna mashini ya kunda atakuwa anawapea chapo milioni. Chapo dengu, chapo watu wako na nywele dengu ati wakae. Kuna kitu moja mzee realize na huyo mzee. Huyo mzee ameiba pesa mingi such that thousands haikuwa kwa kinini kwa vocabulary yake. Yani millions, billions ama trillions. Tumetenda. Yani kwake milioni ni kaa one bob. Come to think of it na ni kweli. Sasa iko hivi. Wewe umemsikia pale na thousands. Ni millions. Nikashindo mbona watu by the way watu waligoma walistrike. Na niliona toy market akipeana machapo. Ruto. Kwa nini walistrike? Wanasema sisi tunataka chapo yenye gava nini? Ruto alisema mnatupea mchele na maharagwe. So sisi tunataka chapo. Anataka chapo. But sasa mimi umsali nikasirisha kwanza nadanganya watu hii. Alafu kidogo nikaanza kujiuliza kuna mashine ya kuunda nini? Chapo milioni. Iko. Ya kuunda chapo iko. But it's unajua ile continuous hiyo ni kama kusema kuwe na industry. Juu sasa hiyo machine inakoroga inakoroga inakata pieces inafinya sasa ile ya kuwekea kwa mafuta sasa hapo hivyo sasa ndio labda itoke sasa ndio manual ndio unaweza kuwa manual ama ikuwe na machine tu inapita. Unajua nachezanga ile game yangu ya kutengeneza chakula na inakuanga tu unafinya hivi umetoka game. Mimi unaweka unga yani si ati ni mashini inafanya kila kitu. Uko hapo pia unaweka unga, unaweka vitu zako, hiyo inakoroga, unatoa hapo unafinya iflatten, unaekelea pale inachoma, inakatakata kuna kuchoma. But unless kuwe na industry like kuwe ni a building iko na watu hapo waku toa hata ile hazijaiva vizuri ama yenye nini, just like a normal food tu. Lakini sasa mbona baada ya kutoa chapo milioni inadezwa bwana. Pesa ndo watu walikasirikia. Pesa hiyo yote inatoka wapi? Walihesabu unga, wakahesabu mafuta, wakasema mashini watu wanafanya kazi hapo, kulipa watu wanafanya, stima itatumika. Hebu ngoja ni chapati feeding program bado inaendelea kwetu hakuna. Like hivi hakuna. Mbona huyu mtu anasema mambo na chapati? Ni Sakaja has the dish in a county. So alikuwa na hiyo ni account ya Sakaja. Alikuwa anapea watoto uji chakula like
wakue wanawezana kuenda shule. But hakuna mwenye amefikia Ndindi Nyoro. Chapo sasa Chapo ni yeye anakuja kuongezea juu. Aliwaambia ataambia president afanye maneno. Sasa si unaona president akili yake ilimwambia chapati. I think Shafashi. Wait, nani hakusema Chapo? Sakaja mwenyewe hakutaja Chapo. Ni president tu alisema. Ni serious. Walizoea kwa campaign walikuwa wanatoa hivi chapati kwa mabucket na mikono. Wanarusha wanapea watu. And people were eating. Hata wanakuwa kuna watu wengine wanakuwa brainwash mbaya sana. But niliwaambia shida za Kenya zitaisha. Nikimaliza huyo jamaa. Alafu unajua by the way mko mnasemaga juu wengine watatokea tu kama yeye. Fatu yake ni extreme. Fatu na Lucy mnakumbuka tukiwa high school tukisema hii sasa hii nasoma chemistry itanisaidia nini? Hii hesabu itanisaidia wapi? Find your x. Sasa hii Ruto amewarahisisha hii kazi. Hakuna kutafuta x tena. Hakuna kutafuta x tena. Na subjects za STEM hizi ni biology, physics. Waambie tu iweke full science. Technology. Hii inakuanga nini? English na mathematics. Hizo like tutashindwa kuongea kizungu saa national language yetu itakuwa Kiswahili only. Ndio naambia aje. Unajua Kikale sana. Msioni wakikubali wanasema wataki Itungati. But hiyo engineering si engineering. Lakini bado si alitoa hata English mara ya kwanza. English ni compulsory. PS alitoa English mara ya kwanza. Na sasa hii wakianza hii maneno hii ya kudiscuss venye wanatoa vitu alianza na kusema English itoke. Then kukaa kidogo ndo akasema science and mathematics. Imagine unajua inakuwa easier kucontrol wase wajinga. Imagine mtu anashindwa hesabu. Jamaa ana mess up education, health, security. And what happens Vision 2030 these are the major things. SDG goals indo major. Does that mean before tufike hiyo vision tufike 2030 tunaona hii kuna hiccup? Does that mean tutachelewa kufika hiyo 2030? Atufiki hiyo 2030. Ama tutakosa juu unaona hii hiccup ime cancel important things. Atufiki. Ingekuwa era ya Kibaki tungefika. Na kwa nini people can't question him? Like sisi wachana nani inalingana nani? Sitaki kusema sisi wa Kenya because sisi wenye wanafanya kazi. Mimi nasema hata si wenye wanafanya kazi. Kuna wale watu wanafaa waulize kama ile human rights ile. Unaona kuna watu kuna lawyers wale wanasoma hizi sheria like kuna wale washawekwa say you can't question these things. Why? Unless tuite nani? Medi Hassan. Ayendi anaweza unajua haiwezi wekwa mfuko. Sasa hii ni ngumu. Au unajua prosecutor ule lawyer yake wa nini wa ICC? Ndio mkubwa wa ICC. Kweni serious. So hata uweze kupeleka ICC. Kweni serious. Aya ule mwingine deputy president. Nani wake ni deputy president. Alikuwa lawyer wake? Wa ICC tu bado. Ndio aliingia huko. Alipewa hiyo kiti. Opposition imeweka mfuko. Mbona tunategemea ICC? Kwani sisi wenyewe hatuwezi fanya kazi? That is the highest. Sasa ile ya nje. Kwani sisi wenyewe hatuwezi fanya kazi? Labda tu shoot your shoot. Ni shoot your shoot. Mimi nimesema shoot your shoot ile trend ya TikTok. Speaking of TikTok, have you seen Horace? Mobabas. That's what we want. Si hawa wengine hapa. Si Kasongo. Guys, I'm not talking about Kasongo. Check Horace. My ladies, check Horace. Girlies, my girlies. Ukicompare Kasongo na Horace, that is a very na wameachana miaka kadhaa. Kitambo during old days msee akiwa king huwa alikuwa anaua nini any rival group yenye karibu. But sasa kwa sababu kuna sheria na iliweko juu ya kutema watu kama wenye wako na uncontrolled desire ya power. Sasa hii una make friendship na enemies wako, rivals wako. Anaweka mfuko. So sasa nikuulize kama ingekuwa kitambo, your guess is as good as mine. Yeah, hivyo sasa.
but still mi naona huyu mtu hata wakitoa hizi language hizi subjects core subjects wanataka tushindwe kuhesabu. Even when they are stealing hatuwezi fanya kitu, tutakuwa kama UG. Ni ngumu kucontrol mtu, ni rahisi kucontrol mjinga by kabisa kabisa. Juu si unaona alianza na nini? Alianza na nini loan ya university. So alianza kudestroy universities. This primary and high school didn't see it's wrong. Na wataenda huko hawakuona kama ni wrong. Walisema watu wajipigania kwa university. Sasa si ndio hii trickle down huko chini. Na venye watu wapendi kusoma. Ni sisi tu tunajua utamu ya masomo. Hao wengine wadogo wakiambiwa watasema hakuna haja. Alafu sasa mtu kwanza anasikia madhi imetolewa anafurahi. Remember when I was young nilishi kushangai hesabu itanisaidia wapi? Sasa inanisaidia hesabu ya maisha. Mimi natumia sasa by the hesabu. Unapiga hesabu 1+1 unaona hapana. Natumia kuhesabu safe days. Si ndio hiyo sasa? Hata hiyo inasaidia bwana. Mimi nakwambia huku ni kucheza karata mnashanga. Alafu sasa tuko na ile culture yenyewe ile ya consumerism. Tunacheki kama kuimba. Sasa watu hii sasa wanajua TikTok kudance. Na mtoto kupika. Mtoto wanapika wanapikisha kwa CBC wanashika, lakini CBC iko na drama. Vitu peti tomorrow is potato day, dress your child as a potato. But the thing is the normal CBC was very nice. The vision iliandika on paper. What is on paper. Hata constitution iko graffiti. But how inaenda amendiwa, they are amending to reduce teachers on those subjects. Sawa. According to China, a person who is doing CBC unamuona akishona nguo katoto ka 2 years. Wetu wa nini wa Sudan ni kushoot. Ana dismember like the proper CBC is very okay. And it's supposed to be ilikuwa kitambo, by the ilikuwa kitambo Kenya. But come to think of it, you guys, do you see this PS na CS wa education ama tuseme tu acha nisi focus kwa education, anyone kwa hizi role yote yenye mepewa health ya nini, do you feel kama kuna knowledge like ukikutana na yeye uta appreciate what that person is saying because una feel ako knowledgeable, ama utakuwa ukimwangalia hivi unamwambia mimi sizimsikiza kwa sababu hata ajui role yake yenye anafanya. For real they don't know anything. They don't know. Like watu Saitoti kwa security. Like tuka Saitoti akiongea ulikuwa unasikia. Chuki nayo ulikuwa unajua na magavana. Kuna kadata huyu msee wa music. Ule wa nguo, alikuwa anaitwa nani? Ule alilete mafiriri. Mafiriri. Okay, anaitwa nani? Kwa shule. Bado yani mtu akiongea si Matiang'i. Hata Matiang'i pia alikuwa fiti. Yani alikuwa fiti kwa education ama kwa nini? Kuna Magoha. Magoha. Magoha died ama ndio akiwa University of Maseno lecturer. Nice person. Mimi nakwambia Maseno we produce very great people. Ndio mnamuona hapa. Lakini watu wameshtuka. Hapana, niko kukompea kati ya Matiang'i na Magoha. Who was who? Magoha for education. Na si Matiang'i pia amekuwa Magoha like malikuwa anafanya na Magoha. Si ile story yenye ilikuwa ati one was mkubwa kuliko mwingine then waka interchange kwa leadership. Kwa leadership. Mwingine akataa na akakuwa huyu mwingine. But the thing Matiang'i alikuwa student wa Magoha kwa shule. No wonder. Hata alifanya under him. Magoha alikuwa VC, Matiang'i alikuwa no wonder. So these people who are here right now, we can't feel their impact. Hakuna. Ni wale ni kama wakuuliza saa tutadu. Yani uko kwa role yenye hata hujui. Ni loyalty. Sema mwenye ako chini yako. Mtu ako na papers za theology. Alafu hapo ndo anakuja kutupigia kifua hapo. But anyway. But mimi wanajiambia unachiki hata tuseme kama CBC by the kitambo ilikuwa huku Kenya. Si watu wenye wako older kutuliko wanajua kushona, walikuwa wanafunza kwa shule. Yeye anakumbuka nikiwa mdogo nilikuwa napata na hizo nini kitabu za kids ya nini your mother nini kitambo unacheki kuna book nilikuwa napata sijui walikuwa wanafunza science
kuna walikuwa wanafunza home science ilikuwa kila mtu. Na ilikuwa inaleta karibu hizo vitu yenye wanafunza kwa CBC na agriculture. Wewe hebu umenikumbusha kwa agriculture. Unachiki vita ya nini ya ile ya Sudan. Ile sijui Ruto alikuwa anajaribu kumeka agreement RFS. Sasa hii EU pia ilikata. Nini ilikata? EU Africa Union. Walikuwa against that all African countries. Sasa imefanyika aje? In response Sudan imekata kuimport tea kutoka kwa Kenya. Na sisi Kenyans ndio we are the major exporters wa tea. Watu tunapeleka sana huko Sudan. So mashine majani chai tunapeleka wapi? Tutakunywa. Alafu si majani chai si peke yetu, si ati si ndio huwa tunatengeneza hii majani chai. Kuna TZ. By the way TZ wamelima. Nashuku pia Uganda pia kuna majani chai. Uganda wako nayo Uganda. Alafu pateni si Central na Rift Valley tu ndio inapanda majani chai. So inamaanisha watu hawakutoa majani chai wapande avocado. Alafu kitu fani ni majani yenye si watu natumia si yenye haikogi quality. Kuna nini hizi mapackage. So yenye inaenda Sudan ni quality. Ni quality. Si tunachukuanga grade ni 3 ama inaitwa ile ya mwisho. Sasa hiyo yenye ilikuwa inaenda Sudan watuuzie hiyo. Si inaendanga alafu inarudi tunauziwa. Kwa si kila kitu inakuanga hivyo. Hata coffee inatoka kwetu inaenda nje. Grade 1. Ziko. Unafanyanga hivi. Unaonanga hiyo kama majani unaweka tu kamoja hivi. I'm talking about so unajua majani veje ziko. Unaweka kamoja hivi kwa chai. Kanashika. Aki grade 1 sasa hiyo. The pure grade 1. Si unamwagilia. It has the smell. Na si yenye unamwagilia. Lakini si hizi super ndogo. Chenye mimi najua inatoka kwa factory. Ziko processed. Si ati inaenda majani chai, si ati inaenda kuprocessiwa iko. Alafu ndio inarudi. Ina processiwa kwa factory in Kenya. In Kenya. Alafu inapelekwa sijui wapi, inaenda auction tena. Si ati inaenda Maju ama Kenya bado. Kenya tu bado. Sijui ni Mombasa ama iko Nairobi. Kuna wase kuna bidders hapo in kama auction. Wase wananunua. Alafu sasa ndo tuseme wao ndo umenunua, sasa ndo unapeleka Sudan, hiyo unapeleka mahali nyingine hivyo. Ikiwa already packed ama ikiwa packed. Then they go repackage. Right. And hiyo wezani bei hivyo. Hiyo wezani bei. Uko na venye coffee farmers walilipwa pesa mzuri this time. Millions. So inamaanisha pesa iko. Pesa. Na ni kwa sababu pesa ni pesa percentage kiasi tu ndo aliongezea kwa hiyo pesa yao. Tunakumbuka nani Gashago ndo alikuwa anajaribu kuipush. 528 is a good money. Hiyo nini time ya coffee. So hii kama ilikuwa agenda yake ya kwanza. Ni watu wake kwanza walipwa. Si lazima utetee nyumbani kwanza. Nyumbani kwanza kuwe kuzuri ndio muende nje. Lakini in general. Lakini sasa mbona upande kitu yenyewe ukuli? Yaani hautumii. Si ni pesa. For conversion of money. Okay, ni nini hiyo hukuli? Chai. Majani chai. Kwa hiyo kunywa chai. Majani chai kwani nitatumia mingi? Si ni kidogo tu. Watu wananunua thermos litakaa 3. Inaisha in an hour. People here drink tea. Hai. Na iko healthy. Yeah. Tea. They are not dead yet. So it is. So, let us talk about how we are all tired as Kenyans. Paka mtu anafungua police station. So najua tulikuwa tuna joking me nikisomanga WhatsApp I thought it's jokes. Unaonanga ile ati nikipaka nyumba yangu ile rangi ya police station. Nikipaka kwani kuna makosa. Now this person has gone ahead. Si ati alikuwa nayo. Sasa sasa ndio tuna discover. A police station iko na cell, iko na OB, iko na mapolisi, iko na hadi magari. Na kote wakunanga gari. Imagine. Police station yetu legit haina gari. Kwa serious. That one has a vehicle. Na hata watu wakikuja watafanya hivi or something. Na alikuwa alikuwa anapata aje pesa? Si ile makesi yenye inasema alianza kwanza na pesa yake. This is a rich person. Hata saa zingine anaenda na ndege au vitu kama hizo. This is a rich guy. A rich 26 year old. A rich 26 year old. Unajua yake ni Wajakoya.
Ngoja. Sawa, lawyer ni Wajakoya, alikuwa rich but alikuwa anapata aje. We want to start this rich 26-year-old started. Hata mimi sijui, ndio maana I want to insist the red flags. Alikuwa na sponsor. Sasa alikuwa rich 26-year-old ameanza. So afterwards sasa ile ya kushika ile ya cases hadi anapeleka watu kotini. Na wanahukumiwa. Kwa serious. Hebu imagine uko jela usikie ulihukumiwa kwa nini fake. Wanahukumiwa. Kwa hiyo nini yake? Koti sasa. Kuna bill hapa. Let's say this they are being taken to a real court. Sasa unapelekwa ina court sasa. A real court za Kenya. Anakupeleka kama polisi. Huyo msee naye. Whoever wanatoa like at cases in that area, crime cases was too high. So even people ndio maana wanamtetea ikapungua. But now the problem comes in, hata kama ile ya kuitisha kando unaona anapata bado pesa. You might be having you might be having a good heart, unasaidia watu. Juu uliona the need. But still inasemekana this person daweze kufanya hivi na afanye hivi yote na atinisi iko kwa ground na ijaijua. That means there is someone powerful. Ana shadow hii kitu. It could be. Ni ile tu sasa hamjui ni nani, hamtajua. Ni kama hata niwape example. Tuseme kuna hii area yenu hamna stima. Unaamua ujeke kitransformer yako, lakini kitransformer una connect na ya KPLC. Unauzia watu stima. Ndio hiyo sasa. Sivyo sasa. Pengine wametaka polisi. Naambia bana. But honestly, kitu kile hata inafaa huku kwetu. Kila mtu ajeke yake. Mimi nilitaka kupaka rangi nikakatazwa, acha huyu mwenye akona hadi nyumba. Siku wengine walifanya hivyo Kakamega. Nao walikuwa wanashika walevi na walipisha fine. Na wamekaa 3 years. Imagine 3 years polisi haijajua kuna story kaa hiyo, sasa ndio wanajua. Na mnapigwa. Wako serious. Hivyo vitu kaa hizo ndio mimi natakanga. When I see our police officers wakidelay with the justice, na feel I need to do it, but because they are saying huwezi shika sheria kwa mkono yako. What do we do? Si tunavaa nguo ya polisi? Na tunafanya. Unatandika na unarudi. Kuna wase ufanye hiyo kazi. But tukiachiliwa sherehe kwa mikono yetu, these people will take advantage. I'm not saying men, but people will take advantage. So hakuna haja, hebu acha kukae vile kuko. Lakini kama in the same case, in Super Metro, a conductor ameitisha client amekosa 30 bob. Conductor anafaa. Ati alikuwa anafaa alipe 80 akalipa 50 bob. Na watu walikuwa wanasema wamlipie. Ndio hii kesi isiende extreme, but conductor alikataa. Hivyo ndio ilikuwa? Yes, watu walikuwa kwa hiyo basi waliongea. So you see now these people, huyu mtu ameanguka akakufa. Sasa ndio kesi inatokea. And si unajua kesi itakuwa kwa Super Metro as a circle. It's not even to that. Hiyo ni ile tu atapeana huyu. Then the problem comes in. Kwa hii discussion juu polisi walisema people to come out and talk. Mimi nikisoma comments, there's mixed reactions. Mara ati wakati alikosa pesa, ati ni kiburi ile like siwezi ongeza pesa. Ati akaenda kusimama pale kwa mlango, akaruka in a moving vehicle. People kwa sababu watu walikuwa na question kwa nini huyu mtu watu kwa gari waliangalia tu hiki kitendo kifanyika na wakanyamaza. Unajua hivyo ilikuwa ni hiyo mabishano, hata wangekuwa wamemtandika vibaya hiyo conductor like the other one, it has happened kitambo kama hiyo. Hadi ilichukuliwa video, lakini watu waliingililia juu conductor alianza kuchapa the person kwa gari juu alikataa kuongeza. Male or female? Ilikuwa nini? It was a male. It was a male. Kaanza kuchapa ile venye anamvuta hivi. Okay, it also depends na vile wewe as the tutakuita passenger vile uta behave. Ukiwa na kiburi pia watu wanaweza kosa kukusaidia. Huyu jamaa alisema yeye analipa chwani. Sasa si ameongezewa na hiyo pesa nyingine ana. But people offered to pay for him. Conductor alikataa. So in short atafutwe tu. Afanywe nini? Achomwe. I wanted to also there's this lady who said this is not the first time. There was this time alikuwa kwa I'm not really sure if it was Super Metro but one of the buses kijana aliedit M-Pesa message. And then ikakuja ikajulikana. So
walienda na yeye mpaka mwisho. Kumbe walikuwa washa communicate na hao wengine kuna supu leo. Meaning huyu mtu angemmaliza. Huyu madam ndio aliona wacha nilipe yenye wanataka waachilie huyu kijana jua kikaa hapa wanaweza mmaliza. It's not the first time wameua mtu juu ya hiyo story ya pesa. So hata wanapeana sacrifice. Yeah, it could be. Because tunasikianga Super Metro inakuanga na line karefu. Watu hata waende kwingine. Okay, it's true. Reason kwa nini? Na huko kwingine hata wanawapunguzia 10 bob. Sijui. Wanasema hii yetu ni 50. Honestly, utapata huko imebakisha mtu mmoja itoke, watu 100 wako hapa kwa ile na wanaangalia tu juu. Tunangoja basi yetu. Mimi wanashangaa sana. Unapata line ni refu. Na bado watu wanakuja na wanajoin hiyo line. Na uwezi ruka na kutanyesha na waendelee kukaa hapo. Watasimama tu wakinyesha. Imagine, yes, it happens. Na hata basi hakuna. Na hakuna basi saa hiyo, si ati wanaingia, hakuna basi, watu wanasimama. Imejaa hii ni uchawi na siwezi danganyana, this is witchcraft of the highest nature. It happens. Kama watu aido. Si aido. No, it's not being idle. Msi ako na haraka but anangoja Super Metro. Utakuwa. Anangoja 3 hours, 4 hours. Imagine. But those buses are comfortable. Hapana, mistaki hata ingine ni comfortable. Mimi sitakangi comfortability nikitravel. Mimi nataka kufika. Mali ya 10 minutes. Ati nataka kuwa comfortable for who? Mimi hata ukinisimamisha hivi I'll stand. Tushikilie ile maana. Aki, mimi siwezi simama bwana. Kusimama nayo group nyingine ya kungoja hiyo line. Yeah, mimi afadhali ningoje hiyo line. Mimi na stool yangu na keti tuna. Siwezi simama. But anyway, ni ukweli Super Metro, watu wanajaa hapo. Lakini kuna reason ya watu mbona wanaipenda hiyo. Aya, unapata. Lakini kuna wengine hizo basi hiyo siku haziko. Hamjui kwenye ziko. Kampuni zingine zote wako. The other buses you can get into their matatus, but hakuna mtu anaenda huko. Kila mtu amesimama. Kila mtu amesimama. I used to ask these people, mnafanya nini? Mnangoja nini? Kuna magari mengine. Naona tu ananiangalia tu. So si me just go to normal thing. Me like fastness. Napenda vitu haraka. Si comfortable. Wewe hujakorogewa basi. Mimi sitaki hata kukorogewa. Lakini wako na test zao. Story okay. How do I put this? Why is it that most cases za drug dealing women ndio huwa wanapatikana wakitransport drugs? Asi nini? Mwanamke yako innocent. So ndo yani mwanamke tu venye amezaliwa na kwa watu rich coming from you. Yani yako innocent. Yani unashindwa huyu anaweza piga hata anaweza ua kweli, anaweza fanya kitu yote tu hivyo Acha kuambia we ni masculine. Is this not the same person? Acha kuambia we ni masculine. So akisema kama unaweza ua. Mimi nikiingia tu hivi airport na kibriefcase. Washa kushuku. Hiyo hizo madogi zao zote. Naambia tafuteni ule jamaa. Na dem asi nini? Yani mwanamke tu. Yani naturally inakuwa innocent. Mimi hata si the same way unapata hata ukiingia in malls, majamaa lazima asachiwe. Dem anaingia tu. Mimi kuna nyona ni boingi wakitaka kuangalia kibeti yangu. Na sipendangi mtu akiangalia kibeti yangu. Mimi sina issue ukiangalia kibeti. Mimi sitaki. Issue yangu ni uanze kuniangalia design nyingine. Mimi sitaki uangalie kibeti yangu. Hata naendanga nikiwa nimefanya hivi but I don't like it. Why? Kwanza usiniambie inua, ati inua hapa nione chini. Jambo utoe kila kitu. Hawajai niambia but sipenda. Lakini si ni wanawake wanaambia mtoe. Hatutaki tu bado in short. Wewe bagi imejaa dhambi bwana, unaniambia nifungue nitoe kila kitu. You see now there was this one time. Me I'm just in the question of we Kenyan woman mwenye alipatikana Vietnamese. So you see people are saying now that it comes out aliekelewa. It is true by a man. By a man. So you know, take 25 hours to fear a man. Hivyo venye anasema a man, a woman anaonekana innocent. It's the same way that man, so a woman will be innocent. Wacha niiweke hapo. Nimdanganye hii. Unasema hivyo. Unaona kwa nini mse fulani alikuwa anaoza. But sisi wanawake huwa tunaingia box haraka sana. Women and children wanakuwa innocent. Kuna mse alikuwa drug dealer na nyuki. Yeye alinunulia mtoto wake ka mountain. Hasa mtoto ndo alikuwa anasafirisha hizo. Ende supplier. Shit. So hata sasa hauwezi sasa ukipata na mtoto anabeba bag hapo. Hata utashughulika. Upata na msichana amebeba
yani yako shughuli zake. Wewe utajua pengine ni hiyo madhambi yenye watu wanasema imejaa kwa bag, huwezi bother. Ndio maana huwa mnaambia msisorore bags zetu. Sasa ni hivyo, that idea yanachukulia concept kidogo tu. And take advantage of that. Yeah, it's sad. But the thing is, it's a good country. Vietnam is a good country where it does not tolerate those mambo ya drugs. Unasikia au wanauawa. It's not life sentencing or anything. Patikana nga. Na this is not the first Kenyan. Hata kitambo there was other Kenyans walishikangwa. Na wakauawa tu. Na huyu mse wa nini alikuwa Vietnam ama Thailand? Ni hizo countries tu. Mse wa nini? Wa hizi dark web. Mwenyewe sasa. The guys when walikuwa behind that. Siko sure Thailand, I think. Siko sure. But inakuagaje? So hiyo time Bangkok ya crypto ni kwa sababu hiyo masheria hazikuwa nini? Unacheki masheria za technology hazikuwa nini kubwa hivyo. Uko? So it's easy to get away with such a crime. Before nini? But wakisha kupata ni hivyo. Shida. The problem is that. Sasa hata nini hiyo sheria. No, but that is better kuliko huku Kenya kwenye mnazungushwa mwisho unaambiwa walitoroka jela. Me, I'm not happy. I'm not happy with Kenya. Why? Like huyo ni mmoja tu ameshikwa. Mi najua ngapi Kenya. Ebu acha wewe. Nikitoa tu hii jina Kenya nirushe huko Vietnam nirushe hapa for a day. Afinye hao wote kwanza. Ebu acha. But it's okay. Hao watakuja wafinye kila mtu huko. It's okay. Hapa hivi inakuanga it's okay. Wacha tu niache. Ken. Lakini siku hizi tumenormalize drugs. Kuna drugs inafanya nini watu hiyo kwa zombies huko Mombasa. Sisi tuna focus na Vietnam. Na sasa kuna makini yetu. Nasikia wasa na Zabo Coffee. Na chiki mzee amekaa hivi kizombi. Coffee inamrudisha normal. Yana imefika extreme. Hiyo ni kete. Kete ndio inafanyanga hivyo. Kete ni gani? Hiyo yenye inafanya kama zombi. Inakuanga hata inakuwa kama ni kudunga. Inadungwa hapa hivi. Then hata saa zingine utaona msea ni kama kuna tu vidonda. Ni hiyo kitu. Na sasa hiyo ni rahisi upate nini ugonjwa? Si ndio ni rahisi upate, lakini sasa unajua ni ile ya kukufanya ukae high for a longer time. Compared to hizi zingine. Inaenda direct to the bloodstream. Inaenda tu direct. So unaona mtu atatumia kete hahitaji kukunywa pombe. Already high for your 12 hours. Then it happens like this ati mse inakufanyanga unakaa umeshiba hata. Because unaona imekuslow everything. Heartbeat kila kitu unakuwa zombie na slow. So hata njaa hautasikia njaa. So kama kuna wale watu ati wanakuanga siana chakula anaamua anadunga hiyo. Si unaona inamfanya tu hata anasahau hiyo situation. Hiyo ndio inakuanga. That is sad. Ndio maana unapata mayouth wengi wamekaa tu pahali wanakuangalia hivyo. Wewe unajua hata ni nini? Wewe unadhania tu sisi tunasemanga madawa yote ni bangi. Kila kitu ni bangi. Ni bangi. Hiyo bangi unatumia. Yaani bangi ndio zimeamka. Bangi ilimharibikia bangi. Na wajui ni gani specifically. But generally, sasa hiyo ndio inafanya watu waseme bangi ni mbaya, but si ati bangi ni mbaya. Na si ati natetea bangi, but bangi si mbaya, ndio inafukuza umbu. Msidanganyane hapa guys. Inafukuza umbu aje? Ebu relax. Ukipiga hakuna umbu itakuwa hapo hivyo. Smoke ni mosquito repellent. Mwacha kuweka bangi. Sasa sisi ndio tunawaambia sisi watu wa bangi. Smoke. Hiyo hata ni kama ile ya kuzuia kuumwa. So guys, Lucia anawaambia mko mnachoma usiku. In an enclosed environment. Let us now discuss the major thing about men. Unachiki drugs kwanza, but inakuwa different. Mimi nikikunywa pombe itani react different venye mimi itakuwa tofauti. Nikikunywa bangi, nikivuta bangi itakuwa tofauti. So hiyo perception hiyo vitu inaweza kufanyia. Imagine kuna watu wengine wanafanya kazi vizuri wakiwa wamevuta bangi. Yes, inakuanga hivyo si energizer. But tena ni tofauti na mwingine. Energizer. Kuna yule naye atakaa tu. Ako tu. Ame slow down. Lucy.
nataka sasa we want to deal with Ken. I want to finish with him. Oh God. Nataka kufunga na yeye. Tulianza karibu tumpige, sasa hii sasa ndio nataka kumtandika vizuri sasa. That case ya wale wanaitwa celebrities, ule Teana Taylor na Iman Shumpers. Ati assets zake, these people have been married for 8 years. 8 years. Now they are divorcing. Kwa divorce, the lady is being given something. Kwa hiyo something kidogo. Ni hizo vitu 7 figure is a small thing for a person who is getting billions. Tuanze 7 figure. Hapana, mse anacheza bake. Haina shida. Bake ni kufanya mpira hivi, akushoot pale. Hiyo ni sawa. Pesa iko ready, iko hapo. Nimekaa na wewe 8 years of marriage. Sasa because we have decided to divorce. Yeye alikuwa anafanya kazi gani kwanza huyo mwanamke? Aliachia biashara yake. Yeye mfanya biashara. Aliachia biashara, aliambiwa she will continue running her business. Ken anauliza amekuwa akifanya nini? Achana story divorce ilimpea nini? Amekuwa akifanya nini as a person? Biashara yake. Si musician. Ni musician. Ni celeb, yes, lakini si alikuwa na nini business line yake. Ndio maana aliachia business, continue running the business. Kwa hiyo marriage. Acha nifungulia biashara. Sasa ndio hiyo sasa. Sitaki kusema jamaa alimfungulia biashara. Hakuna, bora alifunguliwa biashara ni yake. Na bado alikuwa musician. So sikia vitu anapewa. 4 luxury homes valued luxury at over 10 million. Sawa. US dollars. One time 7 figure payment. Ni one time. 7 figure. And various luxury vehicles. Including a 300,000 Maybach. 70,000 Mercedes Sprinter and a tour bus. Ata maintain full ownership of her businesses. Sawa. In addition to financial settlement, anarequire kumlipa 8,000 peke yake per month in child support. Jamaliza in child support. Yes, ndio hiyo sasa. Hii yake, si ya mama. Sasa hiyo pesa yote. Nawe analipa fee bado. Hata mzee kwanza. Simina kwa hiki tunakushow. It's worth it. It's worth it. Una jamii kwa bake. Inafanya tu hivi narusha. Lakini kwa nini hujapata hiyo pesa nyingi hivyo? Sinasema kwa huyu mzee. Yaani si ati ni mzee anaweza endelea na hiyo kazi yake. Sasa yeye ako retired. Sasa yeye ziendelea kuwa na pesa. But still gets he still earns the money. Bado anapata pesa. Kwa mimi nikicheza hii miaka yote. What is your point? Sielewi point yako. Huyu mzee ashamaliza prime yake. Wewe unajua ukiwa mwanaume ukiwa kwa prime yako I thought women ndio tunamaliza prime yetu. Kumbe hata nyinyi mnamaliza. All right. Ukicheza bake. Ukifika prime yako hiyo ndio una pesa. Una pesa mingi. Sasa huyu mzee hata ashatoka kwa prime yake ya kucheza bake. So inamaanisha haiziani tena pesa nyingine. But sasa hii pesa nyaliani hiyo wakati ndio unaitaka aje. But hajachukua kila kitu. Hii pesa bado inakuja. Unajua this is wacha nikwambia Ken, this is not a Kenyan person. Kenyan skiza. Kenyan athlete ama celebrities ndio anapatanga, unasikia amepata millions akikimbia. Alafu ikifika 10 years amekuwa broke. Hana chochote. These people kwa huko nje they do investing. Ndio ifike someone anakufungulia biashara, this is someone who invests. This is someone who still gets deals from records amefanya hii, like atafanya showcasing ya product fulani, bado analipwa. Hii bado mshahara itakuwa inaingia kila wakati. Si mshahara imeisha. Sasa unataka watoto wa nini aje? Si mnalipiwa nini tuition? Basic need ya mtoto ni nini? Basic needs. Ndio tumesema 8,000 pesa kidogo. And what? Education, si ndio? 8,000 pesa kidogo sana.
Si ndio sasa, si ndio hiyo shelter. Huyu mtoto luxurious. Huyu I live in the life. I live in the life. Huyu mtoto babangu ni Bake, biggest Bake player. Unataka na mimi nafuatiliaga Bake. Unataka nitembee, unataka mtoto wangu atembee mguu ama hawezi kula ice cream akiona ama hawezi nunua viatu. For that life to be lived, 8,000 pesa kidogo. Mimi nilikuwa nasema hata angekewa 15. Aya, niko na swali. Na kama hapa ulikuwa uli comment hapo kwa 4. Ilikuwa 4? 4 luxury homes. Valid. Aya, na kama jamaa ako na 12 of them. Kama ako na 12 na dema amechukua 4. Mbona uchukue hizo zote? So hafai kuchukua ini? Hafai. Aya, hafai. Okay, hafai kutoka hapo na chochote. Hiyo ndio unasema. Lakini watoto wanafaa kuwa na kakitu. Si na jina yake. Mtoto anapewa aje kakitu? Inaenda direct kwa mtoto. Inaenda kwa mtoto. Sasa unaona nini itaendea kama hizo luxury homes inaendea kwa bibi. Watoto ndio wanafaa waishi hapo. In fact hata ifai kuwa kwa media vitu story kaa hizo. Watoto wanafaa waishi kwa hizo manyumba. No, the problem yenye inafanya iwe kwa media ni watu kaa nyinyi. Mnaona ikiwa big deal. Is the man complaining? Complain. No, mwenye anadivorciwa is he complaining? Mbona mnaichukulia marriage kama form of investment? It's an investment. I'm investing in our life. Okay. Materially. Okay, so this is your point. Hata ukioana na mtu, wewe fanya shughuli yako huko, mimi nifanye yangu hivi. Hapa katikati muishi ka roommates. Hata roommates ni ya nini? Kuwe na red sea katikati. Hapana, lazima uko na prenup. Fatu umekuja kwangu, si ndio? Na wewe sasa vitu yenye baadhi kwa sheria sasa hivi yenye iko wewe nitakulipa pesa kama ulikuwa unafanya kazi before. But kama ulikuja hivyo venye nilikutoa kwa njia hiyo hauna nini entitlement hapo. Na kama children haimaanishi tulikuwa we married by the kwa hizo sheria sasa hivi. So okay, you've been married, okay, kama we all agreed au walikuwa wameoana ndio maana they are doing a divorce. Otherwise kila mtu angetoka tu aende. Kama walikuwa roommates walikuwa marriage ndio maana there is a divorce. Ndio nauliza Ken. So unasema mtu mkuje muishi tu kama roommates. Wewe fanya shughuli yako huko. Kuna prenup. Fanya shughuli. Wewe ukikuja kwangu nini unataka kutoka? Unajua kuna wengine wenyewe wanawake wengine mnakuja tu kusifon mali yao mzee. Nataka mkimaliza duration fulani yenye imefika mkoa legally binding kama marriage. Yaani duration gani inafikisha iwe legally binding? Nini inakuaga mimi najua 6 months, kitambo ilikuwa 6 months. Kitambo na sasa nilikwambia uachane na kitambo. Tuna deal na sasa hivi ile maneno iko. Kitambo nikizama ni kutoka 2016. Yes, that was kitambo already. 6 months. That was kitambo. Sasa tuna deal na saa hii, saa hii. Sasa ukikuja kwangu unataka kuchukua kila kitu zangu. Unajua nini? Saa hii hakuna story ati mkikaa na mtu 6 months mmeoana. Si ndio? So mkikaa pamoja, there has to be a document to show that you sasa hii ni prenup. Mimi naongelea marriage cert. Kuna kitu ya kuonyesha mmeoana. Ndio sasa nauliza. So vile inafaa kuwa ni kila mtu afanye shughuli kivyake. Point yangu ni ile demo yenye unakuja kwa marriage ina point of investment. Yani unakuja kusak. No, we are already investing. You're investing. No, we are already investing. Ndio nauliza haufai kuinvest, haufai kuinvest kwa biashara yenu. Biashara iko hapo. Emotionally everything. Hata huyo hata anaongea story ya pesa. Huyu ni pesa. Ndio nakuuliza, ndio Ken nakuuliza. Aya, umenioa. Mimi nafaa nifanye shughuli yangu huko kando. Pesa isiingie hapa. Hapa ni bills tu tunalipa. Ngoja, acha nimalize. Nitakurusha nje. Aya, mrushe. Hata kuongea. Hakuna wewe biashara yenyewe yote utafanya huko, ufanyie huko. Hapa ni bills tu tulipe. Kama ni 50-50, kama ni 50-20, okay, 70-30. So tuishi tu kama roommates hivyo, but kila mtu afanye shughuli yake kivyake. Hakuna kuinvest chochote hapa. Sasa hiyo nini nataka kuniambia? What is marriage to you? What is marriage to you? Yes. Marriage na kwa mutual. Yani ile agreement, yani kama saa hii. Venye tuseme Lucy kikuoa, kuna vitu yenye tuna. Mimi huwezi nioa na hiyo mentality. Example. With that mentality. Endelea, wacha tusikie. Point yangu ni kali Lucy. Hata unaweza nifuata inbox saa hii. Sasa iko aje? Ukikuja kwa marriage kuna ile agreement yenye tunakuwa nayo. Unaona? Kama ni feelings, kama ni
nini wealth vitu kama hizo tunafaa kudiscuss. Haya, kwa nyumba chores mtakuwa mkifanya 50-50 like wewe hii ni siku yako ya kupika, siku yako ya kufanya kila kitu. Sasa yangu mimi tu na Lucy. Ndio nasema mtaanza ikifika ile mali sasa wewe ni kama unani exploit sasa. Hiyo hapana. Ile ati sasa umenipata nikiwa na mali already, alafu unasema unataka kuchukua ile apartment yangu yenye iko wapi hivyo. Hiyo ni exploitation. Yo unani exploit. Huyo mwanaume haja complain. Si hivyo, ya hawa ni watu wame grow pamoja. 8 years. 8 years. Una grow aje na huyo mzee already aliko kwa bake? Kwa sawa. Sita dem alikuwa na shughuli yake kando. Hata angekuwa amepata different. Angekuwa amepata hata different person. Huyu ni protection ya watoto and everything. Lazima mtoe pesa, hiyo ndio inaitwa child support. There is no any other way. 8,000 pesa kidogo sana. 8,000 ni kama tukitoa hata ni kama wewe unapata 30,000 yako hiyo ya kila siku. 8,000 kidogo. 8,000 per month. Guys, wacha kuchange into Kenyan shillings. Maxi per month, si ya max. Sasa mimi wacha niombe tu mwenye ataoa. Hata wewe tunaombea mpate nini, mpate mapenzi. Hii mwaka isiishe guys, I got you. Nakuombea mwenye atakuwa wewe, nakuombea upate mapenzi. Mbona?